number one kwa hii kundi letu ya Kenya Kwanza. Number two, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi jameni. Tunataka hata kama kazi ya mwananchi huyu ni kidogo, tumsaidie, tumpange hiyo kazi yake iwe kubwa kesho. Nego. Na tumesema mwaka huu tunapiga kura kuondoa ukabila na kuondoa madharau na kuondoa kiburi ya watu wachache, tutengeneze Kenya ya Wakenya wote. Tumekubaliana jameni? Na tumesema tunaweka bilioni 50 kusaidia biashara ya mama mboga, mtu ya boda boda, mtu ya kinyosi, mtu ya kiosk, ndio kila mtu biashara yake iheshimiwe na kila mtu awe na pesa ya kuinua biashara yake. Nego. Jambo la tatu, tumesema tunapanga mambo ya kilimo. Na tumesema mambo ya kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na ndugu yetu Uhuru Kenyatta, kabla yule mle mtu wa kitendawili ajatutembelea, akatuletea kisirani, akatuletea rege, akakuja akakoroga serikali yetu, akaharibu chama yetu, akakoroga Big Four. Mimi namwambia mwaka huu mambo ya kilimo lazima tupunguze gharama ya mbegu, lazima tupunguze gharama ya mbolea. Saa hii gunia moja ya mbolea ni shilingi 6,000. Tunasema tutateremusha hiyo bei mpaka 2,500. Tunaelewana? Na tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mazao zaidi, na kila mkulima apate soko, kama ni soko ya chai, ya kahawa, ya maziwa, ya ile kitu yote mnazalisha. Na pia tuondoe mabroka na makatel, ili nyinyi mupate soko ya sawasawa, mkulima apate mapato zaidi, aweke pesa kwa mfuko, na vile vile tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Nego? Nego kana tigo? Tunaelewana? Ndio mimi nataka tuendelee barabara hiyo. Na mwisho tumewaambia mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha, na kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF kabla ya Disemba mwaka huu. Ndio? Tunasema hatutaki wananchi waende hospitalini wakiulizwa pesa wanakwama. Mwingine anauza ng'ombe yake, mwingine anauza mali yake. Tumesema mwaka huu tunapunguza gharama ya NHIF kwa wale wenye mapato ya chini. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Meturaiku Dania? Eh? Tunaelewana? Tunataka tutembee pamoja safari hiyo. So mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ngenia, mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wala anasema pamoja. Wacha ni muite Mheshimiwa Rigathi Gachagua asalamie nyinyi, na Mheshimiwa wapi Rigathi Gachagua, panda hapo dakika moja. Alafu huyo mungwana anaitwa Rigathi Gachagua, pigeni makofi. Tunataka tu kuomba Mheshimiwa Rais, tafadhali wewe usupport kitendawili, uachane na sisi tuunge Ruto mkono. Pia tunaomba Rais, wewe pigana na watu yote, lakini tafadhali wachana na kanisa, wachana na viongozi wa kanisa. Wangapi wanasema Rais aheshimu viongozi wa kanisa? Nehelau, nehelau, jambo neno korodoge, korodoge, reagiye mono gaya murali me. Aya, dostlarım,
anaitwa Ndindi Nyoro. Adwagani ya Murega. Harambe. Harambe. UDA. Wera ne wera. UDA. Adwagani ya Nigo Mukorago. Mukere kuwa muno. Nedate kia goko na digo tida agioria. Ate gani ya nota keharuna Muranga. Nemo tuye taitua. Namo kawaja abaneno. Hakere na odoge. Turori ya wa president yutu nageteo muno. Ne haki yake kunyita abari mudori ya kweda. Naona hivyo ne haki itote mahasura Kenya. Kunyito mwe wito. Ona mwana wangu siyari yoto ekaime. Ona kegele state ya usi. Netote kaneria. Leke yene kurasia asura, kurasia asura. Adoa geni ya Murega. Geni ya noele ako ya kuito ni muru. Mambo ikaide itora. Pio. Nemotuwe taitua. Jaba neno. Na adhuri haya. Wetangula. Na madividi. Na hasa ya mwene. Asio neo mwe dhure ije. Bea kiu hile mkero wa asaka nate ni mwoko dhure wa loko motogoli. Motiko dhure wa. Kura nenyo mwena siyo mehuko. Na nenyo mwaka ikia. Na nenyo mwaka atuwa mwaka ikeri yao. Mwaka ikeri yao. Ateo. Oleko. Oo. Nwe mwaka ikeri ya. Ona uhuru wa mwela ato ti mwaka. Oo ne mwaka. Tura ugiri atereere. President Vito. Ena kehoto kudura na kura ya kemwe. Ure ya kweda. Na netumo haeta kitu wala tuto koria mea kaiko. Lewi komi ya wengere. Netu esa akura ire za beno. Aya. Abu ageni ya Murega. Gengen yo gusia lera ibe. Tuwe goko yi. One nyumwe goko. Kura gira wera kanatia. Netuwe iguiza meria ira za meremwe. Reake nya kwanza. Tutokore tine William Ruto. Na jaba isi ni hagari imeno. Tasio nye ikidore, kidore, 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 kidore. Rewo heka odo kamwe mogweka. Kwena doa propaganda hii. Maenda kumwa nyage zura none keka iyo. Motika agwe teke rate kwe modo. Oge yage zura none mwaigua. Togura agera toga iki akura na toragere. Arabu tuambie raisi wetu Uhuru Kenyatta. Ya kwamba yeye si mpizani wetu. Mpizani ni Raila Amolo Odinga. Na tutamufikisha huko Bondo. Uwai Bondo. Raisi aondokea mcheso. Asipoondokea awachirie sisi. Tutapiga kura kwa haki na usawa. Neguo. Asante. Tuko na mheshimiwa Moses Wetangula. Asante. Ndugu zetu wa ekipu ya mjambo. Mjambo tena. Murega. Ninafurahi kuja kuonana na nyinyi mundu humundu. Ujumbe yangu ni moja tu. Sisi kama Ford Kenya, ANC na UDA tumekuja pamoja kwa sababu tunaona lazima turekebishe siasa ya nchi yetu, iangazie mwananchi wa chini, tumuinue apande juu, vile Chief Hustler anasema itoke bottom, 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 bottom. Jambo la pili na la mwisho, mumwambie Rais Uhuru Kenyatta sisi ni marafiki zake, sisi tunampenda na tumemuunga mkono. Amefanya kazi yake miaka 10. Aige mfano wa mzee Mwai Kibaki.
astaafu pole pole aende wapi? Nyumbani. Akipendelea kubeba mzee wa kitendawili, atajipaka matope yake, ataanguka na yeye, ataharibu heshima yake, na kustaafu kwake hakutakuwa na furaha vile tunataka. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa kabla sijamuita ndugu yetu Musalia, tuko hapa na Kidure Kindiki, mpigeni makofi. Na Mohamed Ali Chichopepu. Tuko na Kipchumba Murkomen. Tuko na Aaron Cheriot wa Kericho. Sasa mnataka kumsikia Mwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Mwami Musalia? Haya, watu wa Laikipia, hamjambo? Ngeni iko imara? Na nyinyi mko imara? Hebu nione. Haya, kwa kifupi, sisi tumeamua kwamba kitandawili ni mradi ambao umekwama. Tunakubaliana? Mimi nilisikia gavana wenu akitembea hapa anasema ati huo ni mradi ambao anataka nyinyi mchukue. Mtabeba wa mzigo? Mumekataa? Kabisa? Mimi nataka niwahakikishie kwamba kule eneo ya magharibi tumeshika. Bonde la Ufa mumeshika. Kule pwani tumeshika. Maulima Kenya mumeshika. Nairobi tumeshika. Northeastern tumeshika. Sasa hawa hesabu yao itaingia namna gani? Wewe fikiria tu. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Basi sisi tujitayarishe tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ni ya Kenya kwanza. Asanteni sana. Basi watu wangania tumekubaliana jamani? Unajua tusimame hapa ngenia. Ndio tuwaambie hatujasahau ile ahadi tuliwapatia. Sema tunapatia sasa mjumbe ambaye atatusaidia kufanya hiyo kazi. Wa UDA. Mtapatia MCA wa chama cha UDA. Mtapatia wengine wa chama cha Kenya.